yule she. Hey. Eh, huyo she ndo sinakwambia na nakwambia. Shilo, unamuitanga she? Eh? Unamuitanga she? Eh, inaitwa Shilo. Kitu wangu nijifanya naongea na simu hapa, naona kama kachana kako hapa kataingia boss. Excuse kidogo. Kidogo. Excuse. Sasa. Nilikuwa nimekaa pale chini. Na nilikuwa nimekuona ukipanda hivi. Sasa nikasema kama naweza kuuliza tu tukue mabeshe tu. At least unipe kana patako. Eh. Sasa mimi naomba nikupe na kuna mtu niko na. Kuna mtu. So, uweze nipe namba? Hey. Aba. Hapo ujaribu kwenyewe. Aha. Sawa. Kwa tunataka tukue mabeshi lakini sawa tu. Asante. Hai. Tuanze. Sikia kama. Mungu atakuita. Tuone vile itakuwa. Kama kinarudi. Akisikarudi tu wake. Yes, hi. Mambo, unaniongelesha hapa. Mbe hadi uko na gari? Ah, si naona wewe ulikuwa tu kwa simu. Oh, pole pole. Naona unaenda hivi. Eh. Unaweza ni drop. Unaenda hivyo? Eh. Sawa kama unaongea. Sawa, ni sawa basi. Ingia tu. Haraka imeisha sasa. Mambo. Unaenda hivyo? Eh, tumekuwa tu nakusalimia hapo. Nilikuwa tumekaa hapo chini na mabeshi wangu hapo. Sasa mimi nilikuona ukitokea hivyo. Nimekaa kama wana wa hapo. Nikasema ukirudi, least nitakusalimia. Lakini unakuwa na madhalau, hutaki story za mtu. Mtu akiwa na boy. Oh, utakangi disturbance. Utakanga kuwa loyal. Oh. Juu nampenda sana. Oh, ulikuwa nafikiria sasa na kuchokoza tu. Yeah. Oh. Lakini nimeona unasema tusikue marafiki. Eh. Hey. Rafiki si mbaya. Si mbaya. Nikuulize. Okay, unaitwa nani? Mimi naitwa Joy. Joy. Oh, Joy uko na jina poa. Asante. Joy ni jina poa. Na mimi naitwa Peter. Joy una deal na nini? Mimi nafanya beauty. Oh, unafanya beauty? Oh, that's why unakaa mrembo hivyo. Asante. Sasa nikuulize swali moja personal. Usikash my feelings. Kutalingana. Yes. Uko na sponyi, wanaume, husband, boyfriend? Mimi niko na boyfriend. Oh, uko na boyfriend? Yeah. Oh, wow, that's good. Muko in a serious relationship? Yeah. Huh. Tuna plan hadi kuoana. Settle. So mume okay, relationship yenu mmekaa kwa muda? Like 2 years. Oh. 2 years ndio inaisha sasa. Oh, hiyo ni poa. Watu wako serious. So mnapendana kabisa? Kabisa. I joy. Sasa nikusema uwezi taka mtu kama mimi? Kuna ile unajua mimi nampenda. Nampenda. Yeye unaona kama ni mloyo kwako? Naonanga. Aha. Lakini unajua wanaume ni wale wale. Wanaume wenzi wajua vizuri. Nikuulize anafanya anatina nini? Anafanya tu ako kwa shule. Oh, anafanya job kwa shule. Eh, so ni kama ni mwalimu. Ni mwalimu wa college. Ni primary? College. Oh, ni college. Oh. Eh, hiyo ni pako poa. Eh, hiyo hiyo na hata financial stable kwa sawa. Sidia hiyo. Eh, by the way, pia mimi nimependa mimi napendaga kusikia watu wakiwa ni wakiwa pamoja. Hii na hiyo ni poa.
Hata Mungu anapenda watu wakiwa pamoja hivyo. Lakini Joy kama utamaid, mimi naweza taka tu confirm kama huyo banako ni mloyo kama wewe. Mbona venye umenifanya madhara hapo, hata saa hii ukiwa kwa gari bado unamtaja. Naweza taka venye nampenda sana. Utamaid tu tumjaribu tusikie kama ni mloyo kama wewe. Okay, nita I will try my best venye siwezi kutaja pale. Sawa, tunaweza jaribu pia nijue penye amenieka kwa roho. Mmoja nilikuwa kujua. Sio hii. Hata yeye alikuwa anataka kujua. So anaitwa nani? Anaitwa Peter. Peter. Sawa. Sasa utafanya hivi. Utaniandikia namba yake hapa. Tujaribu tuone venye itakuwa. Sawa. Niaje? Sina ubaya. Sita kupigia. Tumalizane na msichana kwa hapa. Sasa. Sawa. Una namba yako? Liko na namba yako. Watu wananipenda kunisumbua huku lakini sijali. So utaniandikia tu namba yako. Ndio tu nini. Tujaribu tusikie kama ni mloyo kama wewe. Okay. Sawa. Anaitwa Peter? Peter wanakuanga wazuri. Sawa. Sasa, please kopalete hapa. Usionge, tukiongea kwanza. Sawa. Ulilax tu, usi akiongea kitu mbaya usipanic nini. So utulie, sio? Please. Mwaniambie unaitwa Joy? Joy. Sijui kama line hii line iko na pesa. Kimbuni mtu mkoa tu. Tunaitwa? Naitwa Peter. Peter? Taka loudspeaker juu usikie. Please. Acha kwanza. Sorry, you do not have enough credit to make. Nimekuwa na namba, hebu nipigie na line nyingine. Peter. Nipiga na line nyingine. Kona credo. Pita. Hii sasa pita? Vijijiji. Uko aje? Niko kijiji. Nimesema nikusalimie. Nimetoa hii namba kwa phone ya sistangu. Nikasema nikusalimie tu. Uko aje? Mimi niko kijiji. Wewe mnakuanga na sistangu? Wewe unakuwa na sistangu? Sasa? So nimeona siku hizi hataki stories za aongei sana. Sasa mama ameniambia sasa nijaribu niongee na mabeshte wake. Tujue ni nini siku hizi. Sometime anakuja home kama ameboeka. Na kuna venye alikuwa. Okay, atujui kama ni kuchoka na masomo ama ni nini. Lakini wewe uja notice kuna kashinda hivi. Bana titula kwa tu hiki. Sasa. Yeah. Okay, wewe ni yeye mnakuanga relationship na yeye? Tunataka tu kujua sina shinda. Mnakuanga na yeye? Kabisa. Mnasoma na yeye wewe ama wewe ni wewe mwalimu? Ati? Wewe ni mwalimu ama mnasoma na yeye? Mimi bado unajua nakuanga bado mwalimu. Hiyo ni fiti. So nikuulize. Lakini bado niko shule bado. Bado unaendelea na masomo kidogo. Kumaliza vile. Nikuulize. So unaga mtu mwingine maybe ni wewe unampa stress. Bana. Ni yeye tu. So nikuulize. Hai. Aki wewe unajua sistangu wewe ama unamcheza tu? Si ni ule shi. Hey. Huyo
shilo sinakwambia na nakwambia. Shilo unamuitanga shi? Eh? Unamuitanga shi? Inangwa shilo. Oh, ni venye mama anamuitanga tu shilo. Oh, yeah, huyo. Oh, so wewe ndiye mwalimu wao? Eh. Yeah. Uh-huh. Hapana, ni sistangu, ni vile tulikuwa tunaona tu, maybe ni stress tu zake. Lakini, wewe usimpe stress, au kunaga mtu mwingine wewe? Ah, hapana, ni yeye tu. Sawa. Tunajua mimi bro, mimi tu yazi, tukeza kitambo, na kwanza venye ni kalembo. Ehe. Eh. Anakaa kalembo. Eh, kabisa. Sawa. Yeah. Si basi usalimie mama hapa. Ati ni usalimie nani? Mam. Oh. Hello. Hello. Yani, Peter unijui sa. Shiro ni nani? Ha? Shiro ni nani? Nani yo? Unani chatea. Ha? Unani kumanya unani pikia na. Ah, Shiro ni nani? I thought ni watu wengine walinipigia jana. Nini? Ah, bwana hiyo. Nini? Ah, hapana. Yaani umenipotezea hiyo. Hapana, hapana. Kuja tu nyumbani. Miaka 2. 2 years. Hapana. Kumbe hakuna place tulikuwa tumeenda. Hapana. Wewe ni wasichana tu wa shule. Hapana, kuja tu nyumbani. Hapana. Hapana. Atuongei. Acha kama ni kuisha, acha iishe. Ngeulizo si kama unasikia huyu ananiambia sisi nini. We bro una shit we. Tutaongea kidha nyingine. Ah, sasa wewe una shit we stag wewe. Ah, usiniambie. Sijui. Ah, atujui tukubali kidogo. Ah, mama bro nini unanifanyia? Tutaongea bro. Bunu.